Baada ya kuondoka Chama tumeleta namba 10. Tumemleta Jinchaz ya kaja pale Simba. Kacheza na uzuri wake, anapiga pasi nzuri, ana uwezo wa kupiga faulo, anafunga penalti, lakini hajafikia ule uwezo wa Chama hata 50%. Nimewasihi mashabiki wa Simba ambao wanaobeza Chama kurudi, nimewasihi watengeneze mabango ya kwenda kumuomba msamaha Chama pale airport Nyerere. Waandae mabango. Mtazamaji wa Suma Media, karibu sana. Tupo hapa na msemaji wa Simba, Mandala Simba, ambaye utaweza kumpata hivyo katika ukurasa wake wa Instagram kama Mandala Simba, msemaji wa Simba, na tuko naye hapa kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake kwa mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea hivi punde katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, klabu bora nambari 5 barani Afrika. Habari yako kwanza? Naambia yangu. Unajisikiaje na hali? Mimi niko vizuri, afya tele, maisha yanaendelea mchaka unajua. Yeah. Sawa kabisa. Bwana, katika hili dirisha dogo tumeona Simba, tukianza kwanza na tukio la Clatous Chota Chama Triple C ameweza kurejeshwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yeye mwenyewe anasema timu ya ndoto zake. Tuanzie hapo sasa kwa upande wa Triple C, na nimeona katika ukurasa wako wa Instagram umesema kwamba tukamuombe mashabiki wa Simba msamaha kwa kile ambacho tuliweza kusema kipindi yupo katika klabu ya Simba mzee na mambo kama hayo. Tuanzie hapo kwanza. Yes, yani nilichomaanisha kwamba ujio wake ndani ya Simba mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawajaunga mkono, ila kuna baadhi wameunga. Hata mimi ukinifuatilia baadhi ya interview zangu nyuma, inaweza kama mimi ndio shabiki wa kwanza kuamini kwamba Chama akirudi kuna kitu tutapata au tatizo pale Simba uwepo wa Chama. Unajua, unaweza ukasema kwa nini uwepo wa Chama? Chama kazaliwa kwa ajili ya Simba, sio? Sababu sisi Simba formula yetu, au tunaweza tukasema nini? Tunaweza tukasema falsafa ya timu yetu. Tuna uumini wetu wa mpira wetu si kucheza, tunamtegemea namba 10 ya asilia. Unapoongelea mchezaji, namba ya mchezaji kuna asilia na namba kutengenezwa. Yaani mchezaji sio namba yake, lakini katengenezwa acheze hiyo namba. Naweza kukupa mfano rahisi kama Faisal Salum. Faisal namba 10 katengenezwa na kocha Nabi. Yakia kwa anacheza namba 6. Lakini unapomwongelea Chama Mwamba Lusaka namba 10 ndo namba yake. Formula yetu sisi Simba tunategemea namba 10 asilia. Na ndio maana ukiangalia kila namba 10 ya kuletwa Simba hawezi kufikia hata 50% ya Chama. Baada ya kuondoka Chama tumeleta namba 10. Tumemleta Jinchaz ya kaja pale Simba. Kacheza na uzuri wake, anapiga pasi nzuri, ana uwezo wa kupiga faulo, anafunga penalti, lakini hajafikia ule uwezo wa Chama hata 50%. Kaletwa Maema, tumemuona, kila mtu kamuona hapa. Awesu tumemuona. Hajafikia hata 50% ngapi? Kwa nini? Tumekosa kupata ile namba 10 asilia. Duniani kuipata namba 10 shida. Kama hujui, asilia shida. Formula ya Simba tunamhitaji namba 10 asilia. Mimi niliona mbali, nilisema maamuzi sahihi Simba tufanye. Nilisisitiza sana viongozi wa Simba kama inawezekana wamrudishe Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hatimaye jana wamesikiliza video vyetu, wamemrudisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ni maamuzi magumu, pia ni maamuzi sahihi. Magumu sahihi, magumu kwa upande kutazamwa, watu wanakutazamaje kumrudisha Chama. Watu watakuongeleaje kwa sababu mshamzungumza vibaya. Hilo huwezi kumshangaa kwa nini mtu kumzungumza vibaya. Haiwezekani mchezaji atoke Simba aende Yanga ukae umzungumze vizuri. Au mchezaji atoke Yanga aje Simba azungumzwe vizuri. Iko kitu hakuna. Lakini ukirudi katika uhalisia, Chama ni mchezaji hatari kwa sababu zinambeba namba Chama, zinambeba yani ubora wake, kwa sababu ukiniambia hapa Tanzania ligi yetu ilipotezaga mvuto, labda tukudi nyuma kidogo. Kuanzia mwaka 2006 huko na 5 kushuka chini nyuma huko. Ligi ya Tanzania ilipotea mvuto. Kama hujui, 70% ya wapenda mpira Tanzania wako wanafuatilia mpira wa Ulaya. Wako wanafuatilia huko Manchester, sijui Chelsea, sijui Liverpool, Madrid huko, umeelewa vizuri? Wimbi ndio likaibuka hivyo. Kutokana na ligi yetu kwa haina mvuto. Mimi naamini katika mtu mmoja hapo kurudisha mvuto wa ligi ya Tanzania, Clatous Chota Chama, uchezaji wake uwanjani alivutia watu wengi, sio mashabiki wa Simba tu, mpaka mashabiki wa Yanga na timu nyingine. Nadhani hata ukimfuata namba 9 timu yoyote iwe Mtibwa, Kagera Sugar, uulize habari, muulize labda namba 9, unatamani ucheze na mchezaji gani kutoka hapa ligi ya Tanzania, lazima atakutajia Chama Clatous Mwamba Lusaka.
Pia ndio mchezaji pekee kutoka ligi ya Tanzania mwenye magoli mengi kafu. Kule kafu ana magoli karibia 21. Na mwenye asisti nyingi kafu. Huyu Chama namuongelea mimi. Huyu Chama namzungumza mimi ndo ana zile tunzo nyingi za wiki kafu kuliko mchezaji yoyote. Clatous Chota Chama. Je, ukiangalia umri wake kweli Chama kazeeka? Ukimwangalia kwa kawaida Chama ana uwezo kwa mpira wetu wa Tanzania. Ulaya sawa Chama hawezi kucheza. Lakini kwa mpira wa Tanzania Chama bado ana uwezo wa kucheza Simba na akakupa kitu. Na sio mwaka mmoja, Chama na miaka 3 ya kucheza mpira Tanzania. Na akakupa kitu na akakuofa kitu unachotaka wewe. Imani yangu mimi inanipa kwa tulipofikia Simba, Chama ndio anaenda kuwa mkombozi sahihi ndani ya Simba. Tukisalia hapo hapo sasa kwa Clatous Chota Chama, umeeleza sifa zake vizuri kabisa, lakini hii mlipomwacha Chama kuelekea katika klabu ya Young Africans, hii inaashiria nini katika klabu ya Simba, kwamba yale maamuzi yalikuwa ni sahihi kwa wakati ule au yalikuwa ni maamuzi ya kukurupuka? Ukimsikiliza au kusikiliza viongozi wa Simba kwa umakini utaelewa Chama ndo alitaka kuondoka kwenda kutafuta changamoto mpya. Unajua, nikupe siri moja, wachezaji wa Tanzania wa kigeni wakija, timu kubwa Tanzania ni 2, Simba na Yanga. Akishatengeneza ufalme ndani ya Simba, anatamani akatengeneza ufalme ndani ya Yanga. Tulimuona Emmanuel Okwi alienda kutafuta kutengeneza ufalme ndani ya Yanga, afa akarudi tena Simba. Juma Kaseja akaenda kutengeneza ufalme akarudi tena Simba. Hajibu akaenda kutengeneza akarudi tena Simba. Nionzima akaja Simba akarudi tena Yanga. Bernard Morrison akaja Simba akarudi Yanga. Wanaenda kutengeneza ufalme. Na anapoondoka lazima mumzungumze vibaya. Na wapinzani wenu lazima tamzungumza vizuri. Ndio maana kipindi Chama anaenda Yanga, Yanga walitembea na mabango mji wote, wanatembea na picha za Chama. Chama tunaye tunatamba naye. Chama tunaye tunatamba naye, kutuumiza kwa sababu ndio mchezaji kipenzi. Chama akaja kuwa Kasimba. Ubora wa Chama umepatikana Simba, na ndio maana Chama anapokuambia timu ninayoipenda Simba, akwambii kwa unafiki, anakuambia kwa kumaanisha. Mafanikio yake 89.9% kayapata akiwa Simba, na ndio timu pekee iliyomsababisha ajulikane huyu ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hawezi kuizungumza vibaya Simba. Na ndio maana nakwambia Simba iliponitaka kurudi haikuwa ngumu, sikutumia nguvu kurudi Simba. Tofauti na kipindi anaenda Yanga, alikuwa na discussion nyingi, niende nibaki, niende. Yanga alimtambulisha kilazima, Chama alikopa na gaili kilazima. Chama alikopa taki tena kashaga hili. Hebu tupe hiyo. Wewe hujui kumbe. Utambulisho wa Chama anatambulishwa bado yupo kwenye kambi ya Simba. Yeye alikuwa hataki. Alishakubaliana tayari. Washachukua nini wenyewe tunataka kifunga uchumba. Tayari Chama itaka arudishe kifunga uchumba. Yanga akasema usitutanie, wakamtambulisha kilazima. Yanga wanalazimisha. Wamemtambulisha kilazima. Simba tukaambiaje, kwa kuwa ushachukua kishika uchumba na tayari wewe ushachukua hela yao, kurudisha tuweze shakutambulisha. Tusiwadhalilishe Yanga, nenda. Lakini Chama kwa nataka rudishe hela yao. Umeelewa vizuri hiyo exclusive. Kwa heshima ya Simba tukamwambia nenda. Lakini leo hii Chama anaenda kuikomboa Simba. Revolution of Football Tanzania Chama. Na watu wameenda mbali wanasema kwamba Chama ni mkubwa kuliko Simba. No, sio Chama ni mkubwa kuliko Simba. Simba anamhitaji Chama na Chama anamhitaji Simba. Nimewasii mashabiki wa Simba ambao wanaobeza Chama kurudi. Nimewasii watengeneze mabango ya kwenda kumuomba msamaha Chama pale airport Nyerere. Waandae mabango. Kwa sababu Chama anaenda kuleta mapinduzi, Expanse Tunisia, anaenda kuleta nini? Mapinduzi. Na watu bado hapo wanauliza ubora wa Chama ambao alikuwa nao Simba. Alikuwa ni mchezaji bora mwenye uwezo pia wa kufanya maamuzi katika michezo mbalimbali. Lakini pia akaenda Yanga, katoka Yanga kaenda Singida Black Stars. Je, ubora wake utakuwa ule ule wa Triple C ambao watu walikuwa wanamfahamu akiwa Simba? Chama anapocheza Simba tofauti akicheza timu nyingine. Kwanza anacheza timu ya moyo wake, pia anapambana kwa jasho lote. Kuna sehemu anaenda kucheza kufuata hela yake. Chama kaja kucheza kwenye timu. Chama yeye ndo kalia usiku, amekuwa analia. Chama Simba akifanya vibaya leo inamuuma. Kafanya kama mimi leo hii Mandala nikaajiriwa labda na Yanga Simba ifanye vibaya. Leo inakuwa inaniuma. Chama kalia, Simba yangu inazalilika. Simba inazalilika na mimi nipo mkombozi, kalia machozi yamemtoka. Hili kaomba, naomba nirudi nikomboe Simba yangu.
yule pale kaja. Kwa hiyo Chama ndio maana ukimuona sasa hivi ndani ya Simba aongee maneno zaidi ya mawili. Ana hasira. Kwa nini watu wanaichezea Simba? Na alivyofika tu pale Simba, Chama kamuita Soa, Chama kamuita Selemani Mwalimu, Chama kamuita Morris Ibrahim, kawaita wachezaji wote. Kwa nini mnaikosea nidhamu? Simba ichezi hivi. Simba ichezi hivi. Chama kachukua simu kaanza kuonyesha mechi ya kipindi wanacheza. Simba inacheza hivi. Chama kakaa na wachezaji karibia masaa 4, anaongea nao kwa analia machozi kuhusu Simba yake. Mwenyewe karudi mwenye Simba. Chama is back. Simba Sports Club. Sawa kabisa tu. Kuna upande wa pili hapa wanasema kwamba kuna mchezaji mmepewa Wabule Nixon Kibabage kutokea klabu ya Singida Black Stars, na ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wamekibeza kwa usajili wake wa dirisha dogo. Watu wameona kwamba hafit katika sehemu hiyo, na nyewe ni klabu kubwa, yani ni kama mnachukua matapishi. Sikiliza, Singida wana faida gani na wachezaji? Yani kila mchezaji wamtoe bure, Soa wamtoe bure, Kibabage wamtoe bure. Kwa hiyo wao kazi yao kutengeneza wachezaji, wanapata faida gani? Swali la msingi la kujiuliza. Swali lingine, mchezaji gani alikuja kwa mbwembwe akafiti kwenye timu? Wachezaji wanaozalaulika na wanakuja kufiti kwenye timu. Mixon kaja na kifuko cha lambo kakishika hivi airport pale katua. Chama kaja na begi nguo hizo 3 kazalaulika. Kuna wachezaji tumewapokea si kwa mbwembwe hapa na kuwabeba mgongoni, lakini hawajafanya chochote. Mpira upo hivyo. Mpira unaenda kuangalia kwenye pitch. Huyu Kibabage wanamdharau. Tutakuja naye kumuomba msamaha sisi wanaomdharau. Mimi naamini kwa ubora wa Kibabage, kwa uwezo wa Kibabage, kwa jinsi alivyo Kibabage, Simba anakuja anacheza na anapata namba na anakuja kuonyesha kiwango chake. Kwanza ni mdogo, cha pili mpira anaujua. Alishuka kiwango kipindi anacheza Yanga kwa sababu alikuwa anakaa benchi. Sawa sawa na Mwenda kipindi ipo Simba tulimweka benchi akashuka kiwango. Kaenda Singida, kaenda Yanga, sasa hivi anacheza mpira mzuri kwa sababu anapewa nafasi ya kucheza. Yeah. Sawa kabisa, lakini pia tukiachana na hilo, watu wengi wameendelea sana kujiuliza maswali kwa upande wa mlinzi wenu Pinpin Kamara, kwamba taarifa zipo kwamba ametolewa nje ya mfumo na pia tayari imeshaweza kusajili golikipa mwingine. Hii kwako unaizungumzieje? Moja kati ya magolikipa bora sana ambaye alikuwa anafanya vizuri kwa upande wa klabu ya Simba. Ana injury, mchezaji ana injury na kitu Simba kitukosti kama mjui. Golikipa kwa kuumia Pinpin Kamara ametukosti mpaka Simba muona kwenye hali hii. Simsemei vibaya kipa alokuepo, lakini ana ule ubora wa Pinpin Kamara. Kuna baadhi ya magoli tunafungwa kwa uzembe. Na ndio maana viongozi wa Simba wameona huyu Pinpin Kamara bado mgonjwa, hatuwezi tukamtegemea kipa. Ndio maana tunamzungumzia Yakub. Ndio maana tukaenda kumchukua kipa mwingine. Na uzuri wa huyu kipa ana zile focus za ukipa za kufoka. Anafoka na wachezaji, unajua ile kipa kisasa ana uwezo kutumia miguu, mikono. Lakini bado sasa hamjamuona kwenye pitch. Mimi naamini mchezaji bora, kipa mzuri. Mimi imani yangu inavyonipa. Kipa mzuri kwa sababu nilivyomfuatilia najua yule ni kipa mzuri. Tukirudi katika mwenendo wa klabu ya Simba katika ligi kuu, unauzungumziaje? Mlipoteza dhidi ya Azam na Medro na Mtibwa Sukari hapa. Ni matokeo ambayo sio ya kufurahisha kwa klabu kama ya Simba. Hili nalo pia unalizungumzia. Kwa hiyo ni matokeo sio mazuri, lakini ligi ni marathon. Tunaona ligi inaendelea, kuna mechi inawezekana tukapoteza mbele au tukaendelea kushinda au tukasare. Yanga anaweza akapoteza akashinda au akasare, ndio maana ni ligi. Hatuwezi kuizungumza sasa hivi. Hili ligi ni marathon, sio mechi, sio ligi ya mtoano. Lakini sasa wachezaji, lakini pia hata pia msemaji wenu mwenye Ahmed Ally alisema kwamba wachezaji wa Simba waweze kujitathmini kwa namna ambavyo wanacheza, wajiulize, je, mchezaji wa Simba anatakiwa kucheza hivi? Wachezaji wameitwa na wameambiwa kwamba nionyesheni jitihada za uwanjani za kucheza mpira. Naelekea sasa katika kimataifa huko. Unaonaje mchezo utakapokuwa? Tunaenda kumpiga yule kwake. Express de Tunis. Tunarudi naye tunampiga. Tunafuata Petro di Rwanda, piga. Tunafuata yule mwingine sijui nani Shamsa, unayepiga. Mechi zote 4 tunashinda. Simba inaenda kuongoza kundi, tunaenda robo finali. Upande wa pili huku unaonaje? Mambo yao sio mabaya kwa upande wao. Hakuna, mpira upo hivyo. Wanaenda kukutana na bingwa. Sio mtu wa kumchezea. Wakileta masiala ndio kuzalilika. Wakileta masiala tu kule wamezalilika. Lakini wenyewe si wana kikosi kilichojizatiti, kuna Okelo, kuna Depo. Okelo umeona kwenye mechi ya Mashujaa? Depo umeona kwenye mechi ya Mashujaa? Ngoja utaenda kwa wanaume kule utaenda kuwaona. Yaani Okelo umeona kwenye Mashujaa unasema Okelo, unasema Depo,
Mashujaa jezi na nembo ya JSM. Alafu nasema umemuona Okelo. Hapo kwenye JSM sasa inakuja. Nimesema tu. Mechi eti Mashujaa nembo JSM. Alafu nasema Okelo KMC. Wanaume kule wapo baba. Sawa bana, huyo alikuwa ni Mandala, shabiki wa Simba. Mimi nataka tumalizie hapa maneno machache kwa klabu yako ya Simba. Mashabiki wa Simba, turudishe morali kwa timu yetu. Najua mashabiki wengi wamekata tamaa na huwezi kumlaumu mtu kata tamaa kutokana na matokeo, lakini ni timu yetu sisi, hatuna mtu wa kumtupia. Turudishe morali kwenye timu yetu, tuipambanie timu yetu, tuiunge mkono timu yetu kwa kuisupport. Hii sisi ndio timu yetu na ndio furaha yetu. Kuna taarifa bana mliitwa na viongozi. Nani? Wewe? Mimi sijaitwa. Acha bana maneno yako. Au kulikuwa kuna nini ambacho kinaendelea? Hamna, mimi sikuitwa bana. Wala sijui. Haya bana, si tunamaliza kama hivyo. Ni Suma Media, mimi naitwa Mia Host. Asante sana.